hapa. Kwa hiyo nimeona kwa sababu mimi kama makamu wa rais takuwa na zawadi yangu binafsi. Akitoka hapa kijana kuniigiza nitampatia na huyo mtaona. Kwanza nataka watambue kwa ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Nafaa kutoka hiyo nafaa. Kijana wetu ukisikia uzalendo na kusupport wa Samilio huu. Ndugu zangu wa Tanzania, nataka sisi wadadaki kuna kauli moja tunasema wote maji yanazo, wote maji yanazo, maana yake sisi sote ni maji yaliyotiwa. Nafikiri kijana wangu Dr. Filipo Mbaba anafahamu safari yake. Ilianzisha mwaka 1999 Februari, ilikuwa tarehe 22 ya mwezi katika muungano wa nchi tatu. Na leo limekuwa ni jambo la msingi sana. Tunakutana na ndugu zetu kutoka nchi mbalimbali. Wewe ni kutoka Kenya huko huko. Na sisi ni nisa. Kwa hiyo niseme kwanza niwakaribishe katika nchi yetu ya Tanzania. Sijui mnaelewa vizuri. Na nipongeze naona mawaziri wengi ambao wako hapa, wengi tayari kila mtu, lakini wapongeze jambo wageni wetu walipofika, mmeweza kuwapokea vizuri. Lakini itakuwa sijatenda jambo jema kuwashukuru kwa kutambua kwamba niliwahi kusema kwamba nguvu kazi ya taifa ni vijana. Na leo hata ukienda mahakamani huku mahakimu ni vijana, wanasheria wengi vijana. Na leo tunaye wajibu wa pale kijana wangu Juma Hawezo ni kati ya vijana ambao wakati alituliwa kuwa waziri, kwanza nilikuwa najiuliza huko nilipo kisha huyu anaweza huyu. Nikasema pengine ya wangu kuja huko atakuwa atendeleza hiyo. Sasa alipoanza kufanya kazi nikaona mpaka wale watu walikuwa wanachukulia Juma Hawezo ni mtu wa mchezo mchezo, wakaanza kuimba haleluya hapo wakati. Kwa hiyo Juma Hawezo, mimi nikushukuru sana kijana wangu, na kwa bahati nzuri una katibu mkuu. Mimi nilipo huko naona una katibu mkuu ambaye ni mchapa kazi mzuri sana, kijana wangu Anton Sala. Naye alikuwa kijana mkuu, alikuwa na kulevale mvyogo. Kwa hiyo sasa mimi sitaki niwe mzungumzaji sana, kutokana na mzee huu naweza nikajikuta natoa nasiri za serikali. Baada ya kutamka hayo, naomba niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, na kitakuwa ni jambo baya sana kama sito kwenda kumsalimia baada ya mkono kijana wangu Filipo Isidori Mbaba pale na kaka yako na mkwewe. Mungu anakujalia kipaji na kuingiza sauti za mwanzo. Kwa nusu
katika heshima mgenzi. Leo wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Amos Gabriel Makalla, niseme kwamba unafanya kazi nzuri sana. Na kama umefikia kijana huyu amekusifu mbele ya watu, Amos Makalla ukashindwa kwenda kumtunza, Mungu anakuona. Nimewaona mawaziri kibao hapa. Nimewaona viongozi kibao hapa. Kwa hiyo nimeona, kwa sababu mimi kama makamu wa rais nitakuwa na zawadi yangu binafsi. Akitoka hapa kijana kuniigiza nitampatia na huyo mtaona. Na niseme, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asante, nataka mkafanye kazi sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi,